mwanamke mmoja ambaye amejitahidi kujiendeleza kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa nini tusimpongeze? Hapa ndio inaonyesha wanawake hawawezi wanaweza. Ndugu wangu wa sistemu, sisi tumekuja hapa kwa heshima yako mama, nikwambie ukweli. Alinitafuta sana na mimi pamoja na yote nikasema siwezi kukuangusha kwa sababu kwanza ni mwanamke, alafu pili kwa jinsi ambavyo umeonyesha penye nia pana njia. Lakini nadhani kuna umuhimu wa kuwaona wale wote waliokusaidia. Mimi ningeomba kwa sababu kisoma ndani ya kitabu hiki inaonyesha wazi kabisa waliokusaidia. Mimi ningeomba ndugu wale waliokusaidia, binti, mjomba na wengine, hebu simameni tuwapongeze kwa kumsaidia msichana. Na majina.